heshima. Ikiwa kisima chako kinachotwa na watu wachache, inatoa sifa mbaya maji yako. Lakini kuwaruhusu watu wengi waje wachote maji kwenye kisima, inakuwa ni sifa kwamba una maji safi katika kisima chako. Kwa hiyo tunza maji yako, sisi tuwe wazima. Na wale nao wanaokwenda kuchota maji, usichote maji ovyo ovyo. Usatie uchafu, kesho tukirudi kisima kitakuwa safi. Twahitaji uhai, lindeni visima.